Tukiingia michezoni ni kwamba TV 47 kwa ushirikiano na Radio Africa Group na The Star wataandaa mjadala wa urais wa FKF ijumaa hii tarehe 25 mwezi huu kuanzia saa 12 jioni. Mjadala huu ambao utafanyika katika chuo kikuu cha kibinafsi cha Katoliki cha Afrika Mashariki utahudhuriwa na wawaniaji 9 wa urais wakiwemo Hussein Mohamed, Cleophas Toto Shimanyula, Tom Alila, Sami Owino, Doris Peter, Sam Nyamwea, Chris Amimo, Sam Ochola na Baria Tieno. Zaidi ya watazamaji milioni 20 wanatarajiwa kufuatilia mjadala huu kwenye televisheni na mitandao ya kijamii wakizungumzia mipango yao ya kuimarisha soka nchini. Washikadau, wananchi na vyombo vya habari wanaalikwa kujiunga na TV 47 kwa mahojiano haya ya kuinua kandanda nchini. Uchaguzi wa rais wa FKF utafanyika mapema mwezi Disemba, na hii ni baada ya uchaguzi katika kaunti mwezi November.